Shetani, mnyama anayeponda mifupa ya wenye dhambi katika uwanja wake chini ya ardhi. Lucifer, yule malaika aliyeanguka akikasirikia utaratibu uliowekwa. Mephistopheles, mlaghai anayeunda njama na wanadamu wasiomshuku. Mashetani hawa watatu waliotofautiana wote wana msingi wao kwa shetani wa Agano la Kale, mshirika wa kimalaika wa nyua za Mungu ambaye anamtesa Ayubu katika kitabu cha Ayubu. Lakini tofauti na mashetani hawa wa kifasihi, shetani wa Biblia alikuwa mhusika mdogo wa kulinganishwa, aliye na habari chache kuhusu matendo au sura yake. Kwa hivyo, aliwezaje kuwa mpinzani mkuu akiwa na maumbo mengi tofauti? Katika Agano Jipya, shetani alihusika zaidi: kumjaribu Yesu, kutumia mapepo kuwamiliki watu, na hatimaye kuonekana kama joka kubwa ambalo linatupwa kuzimu. Picha hii ya mwisho iliwaongoza wasanii na waandishi wa enzi za kati ambao walionyesha kiumbe chenye manyoya nyembamba na kucha zilizokuwa kupita kiasi. Katika mchoro wa Michael Parker wa St. Augustine na Ibilisi, shetani anaonekana kama mjusi aliyewima akiwa na uso mdogo wa pili unaong'aa kwenye ncha yake ya nyuma. Kielelezo cha mashetani hao wa ajabu kilionekana katika kitabu cha Inferno cha mshairi Muitaliano Dante Alighieri, akiwa amezikwa katika duara ya 9 la kuzimu. Shetani wa Dante ni jitu mwenye vichwa vitatu, mwenye mabawa ya popo, ambaye huwala wenye dhambi. Lakini yeye pia ni kitu cha kuhurumiwa. Hana nguvu, kwani kupigwa kwa mbawa zake kwa hofu kunamfunika zaidi kwenye barafu. Mhusika mkuu wa shairi anatoroka kutoka kuzimu kwa kupanda juu ya mwili wa shetani, na anahisi kuchukizwa na huruma kwa mnyama huyu aliyenaswa, na kumfanya msomaji kuwazia uchungu wa kufanya uovu. Kwa mwamko huo, shetani alianza kuchukua umbo la kibinadamu zaidi. Wasanii walimchora kama mtu mwenye kwato zilizopasuliwa na pembe zilizopindapinda zilizoongozwa na Pan, mungu wa Wagiriki wa porini. Katika kipeo chake cha 1667 Paradise Lost, mshairi Mwingereza John Milton alieleza shetani kuwa Lucifer, malaika aliyeanzisha uasi kwa msingi wa kwamba Mungu ana mamlaka nyingi sana. Akiwa amefukuzwa kutoka mbinguni, mwasi huyu mwenye mvuto anakuwa shetani na kutangaza kwamba afadhali atawale kuzimu kuliko kutumikia mbinguni. Maoni ya Milton yaliongoza picha nyingi za Lucifer kama mtu asiyeeleweka badala ya mwovu kabisa. Lucifer wa Milton baadaye akawa mhusika mashuhuri kwa romantics ya miaka 1800 ambaye alimuona kama shujaa ambaye alikaidi mamlaka ya juu katika kutafuta ukweli muhimu, na matokeo ya kusikitisha. Wakati huo huo, katika hekaya ya Kijerumani ya Daktari Faust ambayo ni ya karne ya 16, tunapata mtazamo wa kile kinachotokea wakati shetani anakuja duniani. Faust, mwanachuoni asiyeridhika, anaitoa nafsi yake kwa shetani ili kupata raha isiyo na mwisho. Kwa msaada wa Mephistopheles, mjumbe wa shetani, Faust anawateka wanawake, utawala na pesa haraka, ili tu kuanguka katika moto wa milele wa kuzimu. Matoleo ya baadaye ya hadithi yanaonyesha Mephistopheles kuwa tofauti. Katika akaunti ya Christopher Marlowe, Daktari Faustus mwenye dhihaka ana furaha kufanya makubaliano na Mephistopheles. Katika toleo la Johann Wolfgang von Goethe, Mephistopheles anamlaghai Faust katika mpango mbaya. Leo, biashara ya Faustian inarejelea biashara inayosulubisha uadilifu kwa faida ya muda mfupi. Katika maonyesho ya mchezo wa Goethe, Mephistopheles alionekana katika suruali nyekundu ya kubana na kofia. Toleo hili la shetani mara nyingi lilichezwa kama mlaghai wa kuvutia ambaye hatimaye alijitokeza katika vitabu vya katuni, matangazo na filamu akiwa amevalia suti yake nyekundu. Hizi toleo tatu za shetani ni muktasari tu. Shetani anaendelea kuvizia mawazo ya umma hadi leo, akiwajaribu wasanii wa kila aina kumtumikia kulingana na maono mapya na ya ajabu. Ikiwa unafurahia kujifunza kuhusu historia, jisajili kwa kituo hiki, kwa sababu masomo ya jana yanaweza kutusaidia kukabiliana na changamoto za leo.